Leo tutazungumzia hiyo dawa ambayo nimeiweka hapo kwa picha. Huu mti unaitwa mnukovundo kwa lugha ya nyingine ya wenzetu ambao wanakaa nchi ya nje Tanzania wanaita mkundepori. Huo mti una faida sana sana katika maradhi ya tumbo, kuanzia mzizi wake, majani yake, hadi hivyo vijiti vyake, hiyo stems, hizo stems zake, na hata hizo mbegu zake, hizo seeds ambazo unaziona hapo. Kwa zingine zinakuwa green, zile bado ni changa, na zilizokomaa huwa ziko brown ambazo zimekauka mashallah kwa kutumia miale ya jua. Sasa leo tutazungumzia hizo mbegu ambazo zimekauka kwa kutumia miale ya jua. Hizo mbegu ni dawa nzuri sana kwa wanawake ambao wanasumbuliwa na tumbo kali, haswa haswa wanapoingia katika hedhi. Hiyo ni dawa nzuri sana. Maana kuna wengine wakiingia katika hedhi wana tumbo kali sana hadi wao wanashindwa kutembea, kufanya kazi zao za kawaida. Kwa hiyo ningependekeza hizo mbegu ambazo waziona hapo za mnukovundo ama mkundepori kwa lugha nyingine. Hizo mbegu unachukua kitasa kimoja, hizo zenye zimekauka, unachukua kitasa kimoja, unakiosha, unatoa hizo mbegu ambazo ziko hapo ndani. Unaziosha vizuri, kisha unazitia kwenye sufuria, unatia vikombe viwili vya maji. Saizi ya kikombe ni kikombe cha kahawa. Unakunywa asubuhi na jioni. Haswa unapoingia katika hedhi yako, unakunywa kuanzia ile siku umeingia katika hedhi hadi unamaliza. Hiyo itakuwa kwa wingi wake ni siku saba na uchache wake itakuwa ni siku tano. Na insha Allah biidhnillah hilo tumbo litapata kupotea na kuenda kabisa. Hiyo dawa kwa uhakika unatumia mizunguko mitatu ya hedhi. Utatumia hiyo dawa. Yaani hapo itakuwa ni kwa miezi mitatu. Yaani kila unapoingia katika hedhi yako unatumia hiyo dawa. Kila unapoingia katika hedhi unatumia hiyo dawa kwa mizunguko mitatu peke yake. Baada ya hapo itakuwa hayo matatizo yamekwisha kabisa, takwa kwa tumbo lako ni lenye kurudi katika afya yake iliyo sawa insha Allah.